kumbona kelele asubuhi mbichi hii. Si mwana, songa subiri nikaingia ndani kujistiri. Kwa nini mtoa nguo hadharani? Yaani si mwana. Si mwana wa mpoko na dadako nguo. Mpoko na dadako mbunguo. Abaki na nini? Asubuhi hii mbichi nyuma leta na juu kwa sababu ya nguo. Kama ni venye dadako hajiwezi. Hana uwezo wa kununua nguo. Si vizuri basi si mwana. Mungu hapendi hayo.